yes, yes. Mimi ndo nimeingisha. Mimi ndio John. Habari ya leo, John? Niko salama kabisa. Yes. Yes, yes. Naona umeitisha, tunaenda pande ya Kayole. Tunaenda Kayole. Yes, Kayole. Okay. Na ufanye haraka, nimechelewa. Kayole pande gani? Tunaenda Soweto. Soweto? Uliniuliza maswali zizi. Na hizi chumo. Mimi ni mechanic. Mimi nakuwa mechanic. Mechanic si anakuanga na spana mingi, mbona uko na chuma moja na spana? Wewe acha maswali, wewe unanibeba ama unibebi? Sasa kukubeba, nitakubeba, lakini naomba. Unaomba nini? Kitu moja kama hatujaondoka. Wewe acha maneno mingi, kama unanipeleka unaomba nini? Naomba tuombe kwanza, niombe, alafu Mungu atusaidie kwa hii safari, ndio tuondoke. Umeokoka? Sini sawa? Umeokoka? Mimi nimeokoka. Aya, oba haraka tuende bana. Aya, funga macho na uamini. Mungu Baba, asante kwa hii siku ya leo. Unaona nilitoka asubuhi nikakuja kutafuta kazi. Wale customer wameingia kwa gari yangu, unaona wengine wanaingianga na chuma, wanaingianga na misumari. Mungu, naomba kitu isinifanyikie kwa hii kazi. Na kama wako na nia mbaya, mkono wako uonekane mbele yetu. Na tunapoondoka tufike salama. Misumari yao isikuje ikapatana na mimi. Chuma zao, maspana zao, zile njama wamepanga, Mungu Baba wewe unajua. Sisi kutane na sisi. Katika hayo machache tumeomba na hata kuamini. Customer sema amen. Amen, amen, amen. Sasa fanya hivi. Wacha hiyo safari ikae cancel. Siendi. Tunaenda. Siendi. Tunaenda. Nimesema ukate siendi. Tunaenda. Umesema Kayole. Lazimisha kwenda. Kayole, Soweto. Nimesema siendi. Kwa nini uendi? Mbona ulikuwa unaenda? Nimesema siendi. Mbona ulikuwa unaenda kama hatuchaomba? Nimesema siendi. Customer tunaenda. Utakanzo ama uta cancel? Kayole, Soweto. Nakuuliza utakanzo ama uta cancel? Nitakanzo. Cancel. Nimekanzo. Nasikia kingine ukiona ni request uzoi ni pepa. Unasikia? Kwa nini customer? Usiniita customer. Wewe si customer, wewe ni nini? Ana?